Nashukuru Kidzikia. Wanajihisi kuwa binadamu wenzetu. Manake wengi wao walikuwa wamefichwa nyumbani, wengi wao walikuwa hawajiwezi hata kutembea, wamefanyiwa physiotherapy hapa. Na wanajihisi binadamu. Na wale watu wengine ambao wamewaleta na majirani, the school, primary school, wametambua kwamba kumbe hao watoto walemavu wanaweza kuwa na uwezo wa kufanya mambo na kujisimamia kama binadamu wengine yote yule. Hakukuwa kuna shule yote ya watoto walemavu. Tulianza, hizi ni za kwanza sita ambazo tulizijenga katika location sita za Lungalunga, na hii ndiyo mara ya kwanza tunawahusisha katika michezo ama wanahusishwa katika michezo. Na hii imekuja pia kwa sababu ni tamu ya michezo, na tumeona wameona pia wengine wakicheza na wanaona kwamba hawajahusishwa. Ndiyo maana tukaja na hii lengo ya kwamba tuweze kuwa na siku maalum ya michezo ya kusherehekea talanta zao.